Kuru yoboroso ya getome ya sigetu kubatika noko boru wagwe chinyomba chekebara. Nikobone skuru ya nyarege kuguru wabene. Se abayiburi banyarege bako segetu na kwa semu kwenye kumuna. Abana ngoso wabale skuru ya nyarege bako ya nama soma abo unabande. Eki agara mbanyara bago tigara magia. Uyo ene kia yu no mo disease kuse debut county commissioner. Sameta Sub-County Moses Murioki. Muyuli oyibo igonyara kuruoka sigeto kwa ochi ase aborokiwa. Nde banyara bako ya nasi skuru. Nde banyara bako ya nama soma abo asense meyu. Niko skuru ya Getome Primary School. Eiko nye siekire ya nyarekoba eko igorolimu lioka. Ukwana na eta television, DCC Sameta Sub-County, Omuske Muloki Moses, nikagote mauna, eskule yu nika yabeteko siekwa, magega yeskule yu etapwate jisho, na mwekomu public health officer kuruwa Bubas Sub-County, aga ikase eskule yu, na mweka karire ya akanyoranga maine eskule yu etapwate jisho. Asobga ngobgo niko abetoko yesieka na boiko abana baka kendranka kuru inga kiyo mpaka bono iga abana ninkabale kule ndireko ikirari tukuri yale ro nige sikuru iya nyareko ba eko iguru vene kwa majina naito Moses Muloki Muyuli deputy commissioner Sameta Sub-County kuhusu hii shule ya Getome ni shule ambaye ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wakua na vyo na kwa hivyo public health ya kaunalea ni heri afunge kwanza hiyo sasa hiyo itengenezwa. Kutoka wakati huo tulipata pesa kutoka kwa mheshimiwa, pesa ya CDF wanatengeneza store moja, vile vile tukapata ufadhili mwingine ambaye pia anatengeneza hiyo choo, na ninavyo ninavyosema saa hizi ni kwamba tayari jana tulienda pale na tukaangalia vile ambavyo kunaendelea na tukapata kwamba hizo choo saa hizi zimekamilika na watoto wamerudi shule, na public health alienda na kaangalia pia kaona kwamba wako sawa na watoto tayari wamesharudi shule. Na tunashukuru wafadhili ambao wamekuja kwa haraka kuona kwamba hao watoto wamerudi shule bila kuchelewa sana. Kile ambacho ningetaka kusema ni kuambia wazazi sasa shule Getome imefunguliwa bila ambavyo ilikuwa imefungwa, na warudishe watoto shule ili waweze kuendelea na masomo yao. Nafikiri hakuna kitu ambacho wanapaswa kuja nacho, walikuja vile tu walivyoenda, warudi shule. Kuripoti ya ETA Television, television ya Beru Vrabuwa usi amone sengima, kuru eskuru yoboroso ya Getome, meya mkwerero location, Sameta Sub-County, meya Kisi County, oyo nomrario ino, sagini kerose Thomas. Ukiona ETA Television ya elea, ujue miundo na utangazaji wa liyoshamiri katika taluma ya uandishi na utangazaji. Hadi Broadcasting House, Edaya House, Kisi Kisumu Road, Nyamataro. Kwako studio.